I'm Bishop Julius Gitare wa kanisa ya Jerusalem International Gospel Church. Nimeshangaa siku ya leo asubuhi nikipigwa simu nikiwa kanisani, nikaambiwa mzee Mngadhia amekamatwa na Njuri, eti wanafunja nyumba yake kwa nguvu. Waligonga na mawe kubwa, wakavunja nyumba, wakamweka kamba, wakampeleka kwa nyumba yao. Na hii mambo ya wazee, kuna wakati ilikuwa inaleta shida tena na kanisa. Tukaenda kwa DC wa Lare, wakati anaitwa David Kiprop, na tukaweka mkataba na wao. Tukashaguliwa mimi nikiwa mkamati pamoja na bishop nyingi na mzee Kadhera ambaye ni chairman wao. Ikasemekana eti mambo ikitokea wa kanisa, tuwe tunaenda kwa DC ama kwa chief, tunatatua ile shida, tunajua nani yako na shida. Lakini wao hawafuati njia hiyo, watu wa nyumba ambaye ni Yantunene inaitwa Kidhurine, hawafuati hiyo njia ambaye tuliambiana. Walitaka kuchukua mzee wa kanisa na kumfanya mwanasama yao na nguvu. Na ninawaomba wanasama, hata wa kanisa sisi tukiwa wahubiri, hatuwezi chukua mtu kwa nguvu ni kumwambia mambo hadi akubali. Na tena nasema tunaheshimu wazee, na wao wazee wajue kanisa sisi ni watu wengi hata kuliko wao, kwa sababu wao ni wazee, wao wametuzaa. Hatutaki wao wakisika watu kwa nguvu, maana ukipelekwa kwa nyumba yao utaitishwa hata 5,000, utaitishwa hata 4,000, utaitishwa mbuzi. Sasa ile Njuri ilikuweko ya zamani, sio hii ya leo. Hii leo inadhulumu watu, kwa sababu kama ni ile Njuri ya kawaida ilikuja, maana siseme ni Njuri nilisema niwezi kwa sababu walivunja nyumba. Kama ni Njuri ya kawaida, wangeacha wakiwa wamelaani ile boma, kwa sababu walijua mambo ile wanafanya sio sahihi. Niposa walimweka kamba kumpeleka, na hata polisi hawavunji nyumba ya mtu bila kuwa na arrest warrant. Wao wanavunja tu, wanatumia sheria mkononi mwao. Niposa wakati tulienda na polisi walitoroka, lakini kwa sababu huyu mzee anajua watatu, tutafuatilia tuone sheria imesimama vizuri.